Mani kuandishwa habari habari za saizi. Salama mwanangu. Mimi nashukuru kupata hii nafasi kabisa kwa sababu nimeitwa wadogo zangu wamesema ni kaka mkubwa. Maliza. Kwa kifupi wewe genda hapa. Mimi. Okay, mimi naomba mchache sana kwa kuomba Watanzania kuja kwenye mechi yetu ya Tanzania ya timu ya taifa ya Tanzania na Ethiopia. Hii ni mechi kubwa sana. Usichukulie mechi kwa udogo, ni mechi kubwa mno. Sisi wa Ethiopia wametusumbua sana kama mnakumbuka. Ila kwa kikosi kilichochaguliwa na kocha wetu Morocco ni kikosi kizuri sana. Sana. Kwa sababu pia tunataka vijana sasa waanze kuonyesha. Tusitegemee ma-legend tu. Ma-legend wapo watasupport, lakini sasa hivi vijana. Nilikuwa namsikia ndugu yangu hapa anasema striker, alikuwa anaulizia striker. Tuna ma striker, uzuri ma striker wale wawili wakali wametoka klabu kikubwa sana. Waziri Junior na dogo anaitwa Golden Boy. Zize. Sana. Na uhakika hizo goli tatu. Golden Boy nchi hii ni mmoja tu. Za moyoni mongera. Sasa tumezalisha Golden Boy mwingine. Haiwezekani, tafuteni jina jingine. Tumezalisha Golden Boy mwingine kwa sababu kulikuwa kuna Sure Boy. Akazidiwa Sure Boy. Kwa nini tukose kwa na Golden Boy? Yule mtu na baba yake. Mnagombania mchezaji wa Kitanzania, nyinyi ni Warundi? Tafuta jina jingine. Golden Boy. Za moyoni mogela. Bas sawa, tutamuita Tanzanite Boy. Mtajua sasa. Sawa, hata kwa Tanzanite Boy kwa sababu wala Kongo. Golden. Kama Tanzania majina yanarisishwa vipi? Mwache. Tunajua ni kwa nini anaumia. Lakini tunasema tunagombania Tanzania moja. Mimi nakushangaa hapo. Au usichangae. Okay. Kwa hiyo kuna tiketi zimetolewa. Tiketi ngapi? Za 600. Hebu tusizitegemee sana Watanzania hizi za 600. Wala tusitegemee bure. Shirikisho letu pia linahitaji fedha, linajihudumia, ila linahitaji fedha kwa ajili ya kuhudumia timu yetu ya taifa. Kwa hiyo hebu tuichangie TFF ili ihudumie timu yetu ya taifa. Mimi nafikiri 2000 ni kiingilio kidogo sana. Na tunaomba Watanzania hebu nimemsikia, nilikuwa na teta na Ndimbo amesema kulikuwa kuna baadhi ya shows zitakuwepo. Tuna wasanii wakubwa sana wanakuja kuperform pale wa Tanzania ambao wanajulikana karibu Afrika nzima, watakuja. Kwa hiyo hatuwezi kuwataja, ila as a surprise watakuja tumeambiwa. Inawezekana hata Ndimbo alisema na mama inawezekana kafanya surprise ya kuja uwanjani. Inawezekana nayo. Kwa hiyo mimi nafikiri wa Tanzania tuje tumpe support, tuipe support TFF, timu yetu ya Tanzania, na tumpe support mama. Sababu mama amewekeza sana kwenye timu yetu sasa hivi. Kwa hiyo mnapotuona hapa sisi wote tumeungana hivi kuiunga mkono timu yetu ya taifa. Hakijawahi kutokea hiki kitu, lakini sasa hivi kimeanza kutokea. Japo Ahmed kalalamika akisema kwa upande mmoja, sio upande mmoja. Wenzetu watakuja na wao. Sisi ilikuwa ni sisi kiukweli tumejitoa sana. Tunashukuru sana timu yetu, klabu yetu kubwa imetutengeneza hivi sasa hivi kuwa pamoja. Sasa tunampa changamoto na yeye akawatengeneze wale wasanii wa upande mwingine, wao wa moja wapate hizi fursa za kuitwa kama hivi. Hatupati pesa, ila fursa ya kuitwa tu ni kwamba unaheshimika sana. Kuitwa tu kukaa hapa na kuzungumza na waandishi hivi ni heshima kubwa sana kwa TFF wametufanyia. Kwa hiyo sisi tunampa changamoto hii mwenzetu akajaribu kuorganize wale wenzetu wawe pamoja na wao. Tuwe tunajumuika, yani tukikutana tunakutana wote hivi pamoja, afu tunaipiga push timu yetu ya taifa kwa ajili ya kwenda kuipa support. Tunaomba wa Tanzania Jumatano. Milango inafunguliwa saa 6 sijui. Si ndio Ndimbo? Mapema sana itakuwa imefunguliwa. Japo game kwa sababu vyakula vyote vitakuwa vinauzwa pale, tuingie pale tujaze ule uwanja. Isiwe tu siku ya wananchi au Simba Day. Tunataka siku hii ya Watanzania iwe ya Watanzania, tujumike kwenye dimba letu la Benjamin Mkapa. Asanteni sana. Mimi naitwa Dino.